Naam, hii ni za Kiswahili ya Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV. Matumaini yangu makubwa kwa uko mzima wa afya, na huu ni muda mzuri wa kusikiliza taarifa zetu za habari za siku ya leo. Msomaji ni Omari Makelele Ozile. Katika taarifa zetu za habari tuanzie na habari za huko katika sekta ya Itombwe. Ni kwamba tunatawanya vikosi kwenye kona zote ili kufunga nguvu za adui na kuhakikisha vijiji vyote tumedhibiti mara tena. Ndivyo amesema namba moja wa vikosi vya wazalendo kundi la FPDC Kamanda Olivier Bolingo, ambaye ameomba raia wa nyanja za juu kuwa na tulivu. Uhakikisho huo ameutoa alipokuwa akizungumza na Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV juu ya hali ya sasa ya usalama eneo hilo. Kamanda Olivier Bolingo amezungumza nasi. Unaweza ukaambie watu kwamba tumetuma vikosi maeneo mbalimbali, maeneo ya Tuwetue, maeneo ya Pwezero, maeneo ya Ngezi, ya wapi, ya Tasha, na tunaendelea kufunga operatu mzima. Wazalendo wote wako pamoja kwa kufanya kazi ya ukombozi wa nchi. Wazalendo wote wapo pamoja, wanaungana kwa kufanya kazi ya nchi. Na kwa ngambo ya wanajeshi wa FARDC, Warundi ni wakonteja, wao wanakuja ni wasaidizi, ni walewa wa guvernema ya Kongo, wanaobserve vita, na guvernema nayo serikali wa FARDC nao wako kwenye wanaobserve seselefe ya guvernema paraporo ya makoro za Doha na nafasi zingine ya Maitazini, lakini wazalendo wanaendelea kupambana kwa kufukuza adui kwa sababu ya Rwanda. Imesemekana Bilalo mbili imetombe, hiyo Tuwetue pia imetombe na vijiji vingine. Hiyo kesa soit le degré, kesa soit tactique, mingine iko tombe ya Bilalo mbili, Ngezi, Tuwetue. Tunaona Tuwetue kulikuwa wazalendo wanafunga kwenye Bilalo mbili, na wakati mwingine ilikuwa inafunguka, adui akapenyeza akakuya kupiga FARDC yenye ilikuwa Tuwetue. Wazalendo walikuwa wanafunga kwenye defense zao, wanapigana na lakini hata walikamata vifaa, walipiga wakakamata Tuwetue, lakini tunaendelea kupambana, lakini tutagomboa. Alafu wanapenda kufanya publication, kupenda kustabilize raia yetu. Mwishowe Olivier Bolingo amehakikisha kuwa adui hataenda fasi, raia waendelee kuwa na imani na wazalendo pamoja na jeshi la taifa FARDC. Popote adui hatafika popote, na ndio kitu tunapenda kuambia kwa raia yetu, na yeyote ana kampanya mbaya ya adui, masosiete civile na waraia wale wanapenda kupigilia mambo yasiyo sahihi ya adui, wanapata kufuatiliwa kwa sababu wanapenda kufanya kitu kimoja, kupatia raia yetu uoga, kupatia jeshi letu uoga, lakini adui hataenda popote. Tunaenda kufunga na tutaendelea kupambana naye, na wanaendelea wanatetelea kidogo kwa kazi wako wanaitumika. Na tumeendelea kupanga vikosi kusaidiana na wazalendo wengine, na wataendelea kupambana na watatumika kazi, na tutapana maordre ila raia iwe imara, wasikuwa importe na message za marezo sosio, habari za marezo sosio, kupelekea raia uoga, kupelekea jeshi la uzalendo uoga, kupelekea jeshi la FARDC uoga, kupelekea wakongomani uoga. Upande mwingine, hali ya usalama imeonekana kuwa tulivu katika kijiji cha Pwenzero ambako shughuli mbalimbali hasa zile za kibiashara zimeanza kama kawaida. Tusikilize mmoja kati ya raia kutoka maeneo ya Pwenzero. Leo kabisa tumeona kama usalama imerejea kidogo hapa Pwenzero, sababu watu wanaanza rudia na kufanya makete. Leo vilianza kabisa, lakini hapo Tuwetue pale adui angali pale kwa ngambo ya hapa Pwenzero. Naona kama labda wamama nao tunaona labda kungali wasiwasi, lakini wanaendelea polepole na makali, sababu serikali tunaona labda
itafanya kazi zake. Umesema kwamba leo kumekushinda usalama. Je, watu wote wametoka tayari, wameanza kazi zao kama kawaida hapo Point Zero? Wanaanza kama kawaida, lakini wamoja walitoka kabisa. Tukaona na kidogo hapa kwa soko ulifika, tuliona labda Mungu anaweza nasaidia serikali pamoja na serikali. Hayalisema kitu, ilisema watu warejee na kila mtu akuwe nyumbani kwake, nayo itashughulikia makazi zake. Hakuna milio ya risasi ile leo kabisa, kumeshinda amani. Hata soko kabisa zilifunguka leo zikalema, mpaka hivi watu wako ndani. Jumbe wangu mimi saa vile kiongozi wa mji nasema kama ingekuwa mzuri irudie ikale hapa nyumbani, na serikali izidi tenda kazi zake kutungia raia usalama kabisa. Hiyo ndio ombi langu saa vile kiongozi wa mji. Katika mji wa Baraka, msikilizaji, ni kwamba mfanyakazi kwenye kitengo cha askari polisi Pafizi aliyejulikana kwa jina la Mingoa Pascal Monga ameuawa kwa kupigwa risasi na watu wasiojulikana usiku wa Ijumaa kuamkia siku ya Jumamosi wiki hii tunayo mjini Baraka. Silvestre Bwimba ni mwipwa wa marehemu, ameonesha mazingira halisi ya mauaji hayo. Msiba ni msiba ambao ulitokea kwa risasi. Huyu aliyefariki ni sekretari pale Fizi ndo anatumikia. Alishukaga jana, akafika hapa nyumbani masaa 10, akacha tu begi, na alipoacha tu begi lake akasema eti nashuka huku chini, maana ana desturi ya kufika, anafika mpaka kule ofisini kwao kuna polisi. Afu hatukujua chochote. Mimi kwanza mwenyewe sikukuepo kisha alipofika. Hata mke wake hakumuonaga, ila alifikaga akaacha tu begi, watoto wakatuambia mjomba amefika au papa alifika. Akashuka huko chini, alichukua betri, maana iko na betri chargeable ya kuwasha. Alishuka akateremka nayo kule akaenda charge. Jana ile usiku mjomba hakurudi, tukalala tukalamuka, na kwa niko nagusagusa matofali pale nyumbani, maana nimeunguza fuo. Kukaja kina dada mmoja akaja akaniambia, njoo angalie kwanza huyu ambaye amefariki hapa kama ni nani. Nikafika ambaka Mpanyi kuvuka Malala, ngambo ya Bwiselelo, pembezoni ya mto Malala. Na wakati tulipozunguka pale na serikali, wakuu wa viongozi wa polisi, FRDC, wazalendo na wengine, tukakuta miguu ya nani pikipiki dete inajichapa pale. Kuulizia pale pembezoni, watu wakasema simeti, sisi tumesikia tu mlio wa pikipiki umefika hapo tu ukakaa ikaondoka. Na muda mfupi tu pikipiki kuondoka, tukasikia tu marisasi 2 na watu wakaingia manyumba wakalala. Chanzo tumeona ni kule kazini, maana aliteremuka, alikuwa na rapport ya kuja kupeleka huku Baraka, na kuna mtu alimvizia kutoka kwenye alitoka Fizi. Upande wake Bwana Orfe Kamengele ya Monea, kiongozi wa shirika la CJOIP, amelahani pakubwa kitendo hicho, huku akiomba kwa vitengo husika na usalama kufanya uchunguzi ili wahalifu wapatikane haraka iwezekanavyo. Ni kwa masikitiko makubwa na majonzi moyoni ndio tumepokea habari ya kifo cha ndugu yetu Pascal ambaye alikuwa agent ku Police Nationale Congolaise comme informaticien pale. Alitumika kwanza hapa Baraka, baada ya Baraka akaenda tumika Fizi, na mpaka sasa alikuwa iko agent wa PNC. Na ni kijana wa Baraka ambaye alikuwa mchangamushi sana, na hali yake ya kuishi na watu ilikuwa yenye kupendeza. Alisaidia jiji la Baraka kwa kazi za umma za Salongo, kwa kutengeneza mji wetu. Alisaidia tarafa la Fizi kutumikia serikali, na ile yote ilikuwa kwa faida ya raia. Na kwa sasa tuna kuwa na huzuni mkubwa kwa kumpoteza, na kupotea kwake kunatokana na hali ambayo tunaishuhudia kwa sasa katika jiji la Baraka na katika tarafa la Fizi. Watu wanapigwa masasi kiolela, panakuwa masasina cible ambazo haziko kontrole. Watu wenye kutakiwa kusaidia usalama uwe katika jiji la Baraka na tarafa la Fizi wanakuwa kama vile wanayafumbia macho. Ndio maana CJOP tunakuja kukemea kabisa na kulaani vikali kitendo hicho cha mauaji ambacho kimetendeka kwa ndugu yetu Pascal. Tumesha enregistre makaya mingi sana ambayo watu wanauawa bila hatia, watu wanapigwa masase na watu ambao hawajulikani, na inabaki hivyo tu bila hata kufuatiliwa. Tunafanya interpellation kwa
service ya security yote watusaidie sana, ili hii usalama mdogo ambayo inaripotiwa kila leo ipate kusitishwa. Pole tena kwa jamaa la ndugu yetu Pascal ambaye ameacha watoto na mke mjane. Kule katika kijiji cha Misisi sekta ya Nganja ni kwamba mkuu wa sekta ya Nganja Akili Bernard Cosmose ameahidi kutekeleza kazi mbalimbali ndani ya vijiji vya eneo lake kama ujenzi wa kilalo pa Kachemba. Ameyasema hayo kupitia ziara yake ya kikazi maeneo tofauti ya eneo analoongoza. Kwenye mazungumzo nasi, namba moja huyo wa sekta ya Nganja amesema kuwa ametembelea maeneo hayo ili kufahamu matatizo yanayokumba raia wa sekta ya Nganja. Akili Bernard Cosmose, mkuu wa sekta ya Nganja, aeleza yafuatayo. Bwana journalist, unafahamu kwamba ni eneo langu, na ikiwa ni eneo langu kuna miradi mbalimbali ambayo iliweza kufanyika, na ilibidi niweze kufika kwenye eneo husika ili peke yangu niweze kushuhudia namna kazi ziliweza kufanyika. Hivyo basi nilitembelea vilalo tofauti. Kuna kilalo ambacho pale Butale Kachemba kina hali mbaya, na hivyo ilinibidi mimi kama vile kiongozi wa sekta kuweza kuwasili kwenye eneo hilo na kuweza kuona namna gani tunaweza nusuru maisha ya raia yangu ya Nganja, sababu hicho kilalo kikiweza kuharibika pale Kachemba itakasiri maisha, itakasiri pia biashara, itakasiri pia kazi tofauti za wananchi wangu wa Nganja. Hivyo basi nilikuwa pamoja na chef de village na delegation ya secteur ambayo iliweza kunisindikiza. Hivyo basi tuliweza kuona namna gani tunaweza kusauver situation ya kilalo avant que mvua hazianza nyesha zaidi au kwa wingi, na hivyo tukaweza kuacha promesse, sababu ni watu wa neno. Je suis l'homme de la parole, je dis et j'exécute. Na hivyo basi niliweza kuacha hiyo neno pale kwa chef de village, participation locale iweze kufanyika, mawe itafutike, mchanga utafutike, ili mnamo siku za usoni tuweze kujenga hiyo mur de soutenement kwa kuweza kuproteger ile kilalo. Upande mwingine, mkuu wa sekta ya Nganja kisha kuahidi kutenda kazi za ujenzi wa kilalo pa Butale, amejifikia mwenyewe pa Lubichako na kuahidi kutekeleza kazi zingine za kimaendeleo. Akili Bernard Cosmose rejea mara tena. Baada ya hapo kumaliza kuchunguza namna hicho kilalo kinaharibika cha pale Butale, bwana journalist, nilijelekeza Lubichako ambako mur de soutenement nayo iliweza kujengwa, sababu kilalo kilikuwa na riske ya kuachana na udongo. Hivyo basi pamoja na bapartenaire chinois waliweza kusaidia secteur kwa kuweza kuleta gravier, kwa kuweza kuleta sima. Hivyo basi secteur iliweza kukamata hiyo jukumu, ikapeleka ingenieur wa secteur, kazi zikafanyika hadi wakaweza kumaliza. Hivyo basi nilikuwa nikijelekeza huko kwenda kuangalia namna gani kazi waliweza kuzimaliza. Je, waliweza kumaliza kazi kama ilivyopangiliwa na sekta? Na kwa kweli ingenieur aliweza kurespekte decision ambazo secteur iliweza kukamata, na wapartenaire nao waliweza kutusikia, sababu hatuna secteur ingine, hatuna eneo ingine, hatuna barabara zingine, na hiyo barabara ni barabara ambayo inatusaidia sana. Kwa kuharibika kwa hicho kilalo pia ingeweza kuharibu maisha ya wafanyabiashara, ya wananchi wangu wa sekta ya Nganja. Objectif ya pili sikuishia hapo, niliweza pia kuona edifice ambazo zinaendelea kujengwa, masomo, institut secondaire pale Lubichako, na badala ya hapo nilienda pia kuona jengo ambalo liliweza kujengwa na cooperative mojawapo, na hiyo cooperative ikaweza kuacha shule bila kumalizika. Watoto wanaendelea kutaabika. Nafikiria wengi waliweza kuona kwenye image watoto wanakaa chini. Hivyo basi sekta ya Nganja ambayo inasimamiwa nami chef de secteur Akili Bernard, niliweza kuacha ahadi kwa watoto wetu ambao ni Kongo ya kesho, ni territoire ya kesho, ni sekta ya Nganja ya kesho. Hivyo nikaweza kuahidia kusema kwamba mwaka huu tumemaliza, kwa hiyo wataweza kuhamia na kusomea kwenye hilo jengo ambalo liliweza kuachwa bila kumalizika mwaka kesho.
Na tumalizie sasa taarifa zetu za habari na kule katika mji wa Baraka ni kwamba kiongozi wa kata ya Matata pamoja na raia wa kata hilo wakishindikizwa na wazalendo wameendesha kazi za pamoja kwenye mfereji unaounganisha kata la Matata na Kalinga Side ili maji yapate nafasi ya kushuka ndani ya uwanja wa ndege wa zamani. Katika mahojiano na Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV, kiongozi huyo wa Matata ameomba viongozi wengine wa makata kuiga mfano huo wa kufanya salongo na sio kusubiri wito wa meya wa jiji la Baraka. Upande mwingine ameonesha sababu za yeye kuitisha kazi za pamoja hizo. Leo tulipeleka mkolo wa salongo, kawaida kabisa salongo ni kaka sikia 5. Lakini kupitia hali mazingira yenye tuko nao kwa sasa hivi, ile bize yenye walitia yulu ku route 5, mvula ya kwanza iliharibisha manyumba kuvunjika, watu kuama juu ya ile mfereji ama ile bize yenye walitengeneza kule route 5. Tukaona leo siku ya posho hali ya hewa kumubaya omwetu wite batu tushingule ile mfereji purke mai ifate njia ya ile kanali ya kushuka mkiwanja ya vyo. Mimi nitasema kwanza courage sana kwa kila mtu mwenye alifika kusalongo, tusikwe tunatia akili yetu saa yote ile kusema ke mpaka wazalendo batembee ndio tukie kusalongo. Wakati tunaharibikiwa hatutangua mzalendo. Mazingira ya mvula iko nakia kila saa. Hivi tunakuwa sasa msezo ya mvula hivi. Kama tunapeleka mkolo salongo mpaka tuite bazalendo na nyinyi mko naharibikiwa. Kwa hiyo mimi naweza ambia watu wote wakati mnasikia kapita anapeleka mkolo, mkwe wa kwanza kia kutumika salongo. Ndio nitaweza waambia vraiment baige mfano kwa mwingine porque baendeleshe mwingine yako ama vile ya Baraka kwa jumla. Basi ngoe mere aseme mpaka kila kapita apeleke mkolo hapana. Shi peke tuko ba responsable na tunaweza angalia nini kinyi tunaweza fanya. Tofauti ya siku ya 5. Ukiona tu mwingine yako inaharibika, wewe itisha tu watu yako mfanye tu salongo pale. Hakutakuwa mwenye hata kuuza. Mbona banafanya salongo tofauti ya siku ya 5 hapana. Tutangoya batuzike na maji. Njoo tufanye tu salongo siku ya 5 hapana. Saa zote zile ama siku fulani tu juu mwingine inaharibika, unaweza fatu salongo. Shi tulikuwa yulu ya jeteme donc mwile mfereji ya Kabambi yenye kiwanja inasepare Matata na Kalinga ngambo ya yulu njoo kwetu kwa tunafanzia salongo. Nitapenda tu kuambia raia ya Matata kama siku mnasikia mkolo mnakia kwa wingi juu maendeleo haiko yangu mimi peke, maendeleo ni ya watu wote. Msikilizaji na mtazamaji wa Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV, ni hapo ndipo natamatisha taarifa zetu za habari za siku ya leo. Mimi ni msomaji wako Omari Makelele Ozila.